I am uniting this region behind President William Ruto. I have seen some people coming to lecture us about tribalism. Sisi tulipatia President William Ruto 87%. Wewe kwenu hamukufikishia 20%. Na unakuja hapa kuanza kutuambia mambo ya unity, ati mambo ya tribalism. Why don't you spend your time kwenu to mobilize the 80% behind President William Ruto kuliko kuja kusumbua sisi hapa? And I want to tell people, don't come to the mountain to lecture us about unity and disunity and tribalism. You have no capacity. Huna? Wewe kwenu watu hawakuchagua President William Ruto. Na wewe umepewa kiti kubwa, courtesy of our vote. Sisi ndio tumbea rais, amekuwa rais, amekupatia kazi. Wewe umekuja hapa kuanza kutusi sisi na kuita watu ya Mlima Kenya na Rigathi Gachagua wa kabila. Wewe enda kwenu utafute ile kura haikuwa ya William Ruto umuletee. And let me say, let people not underestimate the intelligence of our people. Our people know that unity is strength. And the more you oppose this unity, the more united the people of Mount Kenya become. And sisi tuko hapo. And I want to say, I know my job as principal assistant to the president. And all the work he has given me, I have done. Na naendelea. Menipa kasi ya kahawa, majani chai, na sukuma. Amenipatia maneno ya kuunganisha donors wote wazungu, nimeunganisha. Ameniambia county governments, weka mzuri, nimeweka. Ameniambia wakati ya mafuriko mtu asikufe, nimefanya. Wakati ya kiangazi, nimefanya. Kazi yote mimi naendelea kufanya. Lakini mimi, I have only two bosses. President William Ruto and the people of Kenya. Two. Shida ile unaona is some people who are friends with the president also want to be my boss. Inawezekana? Atuwewe kwa sababu ni rafiki ya rais atukue boss yangu. Even some people wanamusaidia kazi, mapie yake, wanataka tikuniamurisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Ata bloggers ya president want to tell me what to do. Mimi, munanijua? Si munanijua? Hey, boss yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Whatever the president has told me to do, I have done. And I'll continue to do na kumuheshimu na kuwa muaminifu kwake. But I cannot allow people who hang around him, his friends, to also think that they are my boss. They are not. Mimi, I'm elected by the people of Kenya. Mlinipigia kura ama kunipigia? Ama mnataka kila mtu wako hapo karibu na rais aniamurishe mimi? Mimi, I have two bosses. The people of Kenya, they will tell me what to do. President William Ruto is my boss. If you are friend to the president, keep your friendship. Wachana na mimi. Mimi niko na boss yangu, I know his name. Dr. William Samoe Ruto. I cannot confuse my boss with his friends. I am not that stupid. I know the difference. And I want to say, because it's important that I explain. When watu wote tulikubali tumchague President William Ruto, and he was looking for a running mate wakumsaidia to mobilize the vote and also assist him to manage the affairs of this country, he had many choices. And there is a small group that were saying nikipewa ataanguka. Wakafanya kampeni kwake, wakamkoroga, akasikiza, akasikiza. Finally, he applied his mind as a very seasoned politician and came to the conclusion that the person at that time who looked capable of helping him to mobilize the vote is Rigathi Gachagua. He applied his mind and decided the person who would assist him to manage the affairs of this country is Rigathi Gachagua. He made that decision. Hawa watu, one of the person alikuwa meongoza, alikuwa nasema, over my dead body, hawezi pewa. Anaapa. Hata tukiwa hapo Karen, walikuja bibi yangu Pastor Doka, zikiwa hapo, wakamfukusa. Nikapewa. Some of them have never moved on.
It is that small group that has regrouped. Sasa kuna page yetu inaitwa Project 22 wanashida hapo wakiweka fitina na propaganda. Kukoroga wabunge nini. Because they have not moved on. And when I was given that job as running mate, the president assigned me the Mount Kenya region and Rift Valley. Nikasunguka hii mulima. Muliniona hamkuniona. I mobilized this vote. And I mobilized for UDA. Viti zote tukafagia. Na tukapata 87%. Nikaenda Rift Valley. There was a problem. Ya independent candidates. Senator, you are there. I mobilized the people. Tukapata viti yote. Siku tulikuwa tunaenda running meet. Tunaenda debate. Iyo group tu wakaenda kwa rais. Oh, hii mtu yako ulichukua sasa ona. Akienda hii debate, tumeisha. Hii mtu hajasoma, hajui kizungu, hajui kuvaa. Sasa tulikuambia, ukampatia. Sasa hii uchaguzi yako yote itaharibika. Wakamkoroga rais, mpaka rais akanipigia sasa hii debate namna gani? Utaenda ama tuache? Nikamwambia rais, you made the right decision. Nikamwambia Deputy President William Ruto, tonight, by 11 p.m., I'll wind up that lady who tamusikia tena kwa siyaza ya Kenya. Walikuwa anasema sijui kisungu. Nilipofika pale, nilipromosha, siku promosha. You know, these people, some of them were saying, ati mutu ni first time MP, si tumekuwa tambili, tamutatu, wananitharau mimi. Nimeona mwingine, anajifanya tini ya four terms. Alikuwa anasema William Ruto hawezi chaguliwa. Yeye anajificha tu hapo nyuma na chama yake ndio apate kura. Hata hakupigia William Ruto kura. Ati siku hizi ananitukana, ati kama hutaki serikali, ati toka uende utafute yako. Na yeye hakupigia rais kura. Sasa tunaona watu who are not with the president. Today are lecturing us about loyalty to the president. When we suffered to stand with William Ruto. Hakuna mtu aliumia kuliko mimi, iko? Tukasimama kidete. When William Ruto, president, needed a man to stand with him, we were there. Tumeona watu walikuwa na mpiga. Wengine walitufungulia mashitaka ya uongo. Waliletwa kwa serikali, di wanakoroga hii serikali yetu na fitina na propaganda. When President William Ruto needed people to stand with him, we were there for him. Characters alimechukua kutoka serikali iliyopita, who are mobilizing funds against him. Wamepewa viti, diyo wanakoroga hii serikali. Let me tell these people, please, don't destabilize our government. You may think you are destabilizing Rigathi Gachagua, but you are not. You are destabilizing the government of President William Ruto. Tulishinda kura na 200,000 only. Musikuwe na kiburi. Don't forget the journey. Imetufikisha hapa. Don't forget the struggles. Imetufikisha hapa. Musilete fitina na propaganda kwa serikali yetu. Mutupatie nafasi. Tumusaidie William Ruto to succeed. Iyo diyo tunataka mutupatie nafasi. Na wale wa mama wameimba hapa, wamesema kila kitu. Hawa wa mge mama wameimba hapa. Zimati ya inawega? Wabuka tuheo geteo na tuheo dhuwae wakulutake. Iyo tu. Sisi, we are focused. I remain committed, loyal to the president, to assist him to deliver his promise to the people of Kenya. But there are many busy bodies for relevance.